Kisi nataka kumuita ndugu moja wa Doreen aje akanene jambo. Ndugu moja wa Doreen kuja nena, kuja release sister yako na ulie. Mimi nilidhani wenye wamekuja na fea yao walikuwa wanataka kuwarudishia baki sawa. Nilikuwa nataka kuinua mkono wangu wa kwanza. Yeah, ladies and gentlemen, as we continue, naona tunasonga vizuri. Kama chache lutena honeymoon ya mapema. Hey. I want to call upon the stepmom to the bride to come and speak. Then she will introduce to us. Nimeambiwa kwamba our grandpa is here. Is he here? Mami, come. Mami, jo. Wapi makofi ya mami? Atakuchukua 07. Chukua simu yako.